leo tunaendelea kukuangazia kile ambacho mkoani Mbeya, vile vivutio pia ambavyo mikoa mingine bwana, ukienda hupati. Unaona mzito huo, maji yanatokota, maji yanatokota, na haya maji pia yanatoka chini asili yake yanatoka chini kabisa kule. Inasemekana hii ni volkano ambayo iko chini, kwa hiyo inatoa maji, na haya maji ni ya moto sana. Watu mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kuangalia vivutio hivi ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Mbeya. Hivi vivutio pia huwezi ukavipata sehemu nyingine yoyote. Naona hapo kuna sista huyo, wako pia wachungaji wamekuja pia kutembelea vivutio hivi. Wako pia watu mbalimbali wakiwemo pia mashehe, wako hapa pia. Lengo tu ni kutazama hivi vivutio ambavyo sehemu nyingine huwezi ukavipata zaidi ya mkoa wa Mbeya. Mbeya bwana, Mbeya imebarikiwa, Mbeya ina kila kitu, Mbeya ina vivutio vingi ikiwemo pia daraja la Mungu liko Mbeya, ziwa Ngosi liko Mbeya, kila kivutio ambacho nakifahamu kiko Mbeya. Haya ndiyo maajabu ya mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla wake. Tunaona maji yanatokota mpaka unaweza kupikia kabisa, ukaweka sufuria hapo, mambo yakaka sawa, mtu anaungua. Ni ya moto kwelikweli haya maji. Wewe unayetazama sasa hivi, mwambie tu kwamba haya mambo hayapo sehemu nyingine kama nilivyokuambia, zaidi ya Mbeya. Na watu mbalimbali wametembelea hivi vivutio na wanatoka mikoa tofauti tofauti. Arusha wako hapa, Mwanza wako hapa, Mtwara wako hapa, Dar es Salaam wako hapa pia, Iringa, Njombe, huku kote, yaani tuseme watalii mbalimbali wamefika hapa. Na hii ni kwa hisani ya UFATA, yaani uimarishaji wa familia Tanzania. Hiki ni chama na ni taasisi ambayo iko chini ya Kanisa Katoliki Tanzania. Kwa hiyo nakujuza tu haya yanayojili, tazama mwenyewe kwa macho yako kitu ambacho kinakuwa kinaendelea hapo. Maji yanatoa mvuke, maji ni ya moto, maji haya sehemu nyingine huwezi ukayapata, na ndio maana watu wamefika kwa ajili ya kutazama kile ambacho kiko katika eneo hili la maji moto ambalo linapatikana katika mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe ambao ni mkoa mtoto wa Mbeya. Mkoa mtoto wa Mbeya, unaweza ukasema hivyo pia, lakini pia eneo la Nanyala hapa ndipo unaweza ukapata haya maji. Haya maji yanapakana na mto Songwe. Kwa wale ambao wanaufahamu mto Songwe, basi hata haya maji pia yanapatikana ndani ya mkoa wa Songwe. Kwa hiki kivutio pia ni kivutio ambacho kiko nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Unaona ule mvuke kwa mbali pale ambapo wamesimama watu, ule mvuke unasababisha maji yaendelee kuchemka. Haya bwana, sawa. Mimi naendelea kukujuza kitu ambacho kinaendelea hapa na kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo viko hapa, mandhari yake ikoje. Nafikiri kwa wale ambao wanatafuta picha za harusi, picha za mnato, basi hii ni fursa pia. Mkija huku siku moja, ukaja wewe na mwenzi wako, mkatazama, mkaenjoy, mkafurahia maisha, basi hapa ndo kivutio chenyewe hiki ambacho pia kinafanya bwana. Mbeya tumebarikiwa, tazama Mbeya ilivyo. Hii ndio Mbeya, hii ndio nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Nani kama nyanda za juu kusini mwa Tanzania? Tunajivunia uhalisia wetu, tunajivunia kila kitu ambacho kiko Mbeya. Nimekwambia ziara hii imeambatanisha mashehe, mapadri, maaskofu pia, wachungaji, masista pia, wako watu mbali mbali. Kwa siku hii ya leo wameamua, kwa sababu Tanzania ni yetu sote, basi tuweze kutembelea vivutio hivi ambavyo vinatupa nafasi ya kujua mambo mengi sana. Mimi nakwambia utaenjoy ukija nyanda za juu kusini, hasa Mbeya na mkoa wa Songwe.
hapa ndipo penye vivutio bwana. Hapa ndipo penye vivutio. Nakosaje kwa mfano? Huu ndio utalii wenyewe wa ndani. Watu wananawa bwana. Yani amechemka. Sasa tuwasubiri wenzetu ili tuanze msafara. Kuna sita watu hapa. Wewe wapo masita kama Barena anapita. Unaona Barena baba akangamara. Mama yangu sister Rufina. Genoseva. Hawafiki leo. Rufina anaanza kufika. Ila yule mwingine ile. Genoseva. Ila hapa. Yaani hata mimi nabaki kwenye gari. Na dereva alishuka. Lakini wewe una moto kwenye ngumu. Kwa mfano sasa wewe kwa historia ya maisha ya Julio kama kuna hapa anaenda kuzalisha umeme wa hatari. Hapa. Umeme wa hatari wanazalisha. Umeme wa hatari. Umeme mkubwa utaungua kidogo. Uweke tu mkono. Ya ukorogea ugali. Sio chai. Chai huwezi kunywa hata kwa baridi kuacha weka majani. Hamna, hayo baridi. Sasa bado yenyewe. Ya kijijini lakini chai ya kuuza hawezi kununua itakuwa vugu. Au, hebu ninaendelee. Unaviona? Vugu pale. Ah, hapa. Naona unyayo mwingine hapa huko. Nitoe na kapero hii. Hilo ni mtu anaweza kalichomoa. Ah, ni mwara. Yeye ni mweka rama yangu kama nilishafika hapo. Unaiona? Maji moto. Atakita jo pige hii tukio wengi wengi hapa kidogo. Maji moto. Umuhimu wa utalii. Kwako utalii unaozungumza na kupanuka zaidi. Labda kwa mtu ambaye hapendi kufanya utalii kama huu, unamwambia nini? Akifundishwa na kuambiwa faida za utalii, anaweza kutamani na akawa mtalii pia. Tukumbushe majina yako. Mimi naitwa Joshua Marcos Nyingi. Asante sana. Asante. Yeah.
inakuwa. Haya mawe ya yametengenezwa na kutokana na maji. Kwa hiyo sasa ikishakuwa yani yanayeyuka hivyo afu haya ni maji katika kuyeyuka na yanavyokuwa yanazidi kuganda yanatengeneza jiwe. Kwa hiyo sio jiwe asili. Ni maji. Jiwe limetokana na maji. Maji haya ni ya ile ya lava yanayochemshwa kutokana na volcano iliyoko huko chini. Umeelewa? Sio maji ya kawaida. Angalia hapo. Taratibu hapo. Maajabu ya uhai. Ah, lo que está, la que está, no.